namnaendelea kutazama citizen karibu tena na sasa tuendelee kukupasha ambapo mama wanachama wa baraza la agikuyu wameandaa kikao kujadili mapendekezo ya bbi katika eneo la kenol uh, county ya muranga na sasa namona ictokiu yuko kule huko uh, pamoja na wale akina mama ambao uh, wameshavalia ya yale magwanda yao ya uh, utamaduni wa kikuyu wanasemaji akinamama hao nam hasan kama ulivyosema tuko katika mji wa kenol hapa ni eneo bunge la maragwa ambapo kinamama wa kikuyu council of elders kutoka kaunti nane wameweza kukutana ili kujadili ama kutoa msimamo wao kuhusu BBI, swala la bbi na moja kwa moja ningependa tuzungumze nao lakini kwanza tuzungumze na katibu mkuu anza kwa majina yako kisha tuelezee kwa nini kinamama wakaamua kupatana leo uh, jina ni Reverend peter monga katibu mkuu wa baraza la wazee wa kikikuyu aa, yani Kikuyu Council of Elders na leo tuko hapa kwa sababu kina mama wamekuwa wakichangia maendeleo ya nchi hii hata kisiasa wanajitokelezea kwenda kupiga kula lakini sasa hivi kwa sababu mambo ya bbi ya imeanza kutokelezea sasa wanataka kujionea wenyewe wasome waone ya kwamba yale mambo yako hapo ndani inawahusu ndio wakitoka hapa kwenda uh, wakikula chakula jioni wakipika wakifanya yayote yale wanafanya wayo wanajua yale ya kuongea na kuzungumza bila uongo na bila kuwekelea maneno kwa hivyo leo tu ni siku ya kinamama wao wenyewe wafundishwe mambo haya yote wajadili waone kama mambo yao yale ambao walikuwa wanahitaji iko ndani imo ndani kwa sababu wal lile kundi ambalo lilikuwa linachukua maono kutoka kwa wananchi kwa hata wao walichukua siku zao na wakaenda kutoa maoni yao hivyo ni siku yao ya kukagua kama yale maoni walitoa yamo ndani na kama hayamo wako na nafasi ya, kueka, ya, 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 ya kurekebisha hayo yote ndiyo imefanya sisi kama kikuyu council of elders ama baraza la, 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 la wazee tukuje tuadamane na wao kwa sababu kikundi cha ama baraza la wazee wa kikikuyu liko na sehemu tatu iko na sehemu ya wazee iko na sehemu ya kinamama na iko na sehemu ya vijana na wote wamekaribishwa na wako na nafasi yao ya kuchambua haya maneno asante, asante. asante. ningependa tuzungumze tu, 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 ama tusikie kutoka kwa mama wenyewe anza kwa majina yako tuelezee uh, unacheo gani katika kundi hili kisha tuelezee msimamo wenu kama mama ni upi na mi naitwa sara Muge ndio secretary katika kikundi ya mama hiyo ni jue la pili katika ki tumekuja hapa tukiwa na viogozi wa kinamama kutoka kaunti zote central na Rift valley na tunashukuru kwa wakati huu manake tumekuja kusema ni kama maobi yetu imejibiwa sisi tumekuwa katika mstari wa mbele kujaribu kushikanisha community zote za kenya wazee wametebea wameeda mpaka somalia na kila pahari wamesuguka kenya tukiwa nyuma yao tufanya jamii siwe saa kushikana na tukue na amani. Hii hii BBI tumeona kama ni maombi ime, imejibiwa na Mwenyezi Mungu. Manake hii ndio tulikuwa tunajaribu njia ya kufanya tushikane na tufike karibu na wezetu. Na hii daraja imefunguliwa sasa naona tunaenda bari. Kwa sababu e, ee, ilikuwa mwaka ule Mheshimiwa Ruto na Uhuru Kenyatta walisalimiana wakakuwa na amani na nchi ikaendelea saa hii wamesalimiana na former prime minister na tunaona amani imepatikana yetu ni kuuliza aendelee kusalimiana na wote hiyo ndio raha yetu wacha wasalimiane wote na tungesema hii bibi yetu tumekuja ku hapa ndio tuelezo kamili tusiwe wa, akina wa, mama wameendelea si kusomewa alafu tunaambia mambo ya kweli na urogo hapo ndani isija hii document isifanywe siasa ikuwe sasa tumepotea mwelekeo ndio tumekuja hapa ndio tuelezwe na tuelewe vizuri ndio tukifirudi huko mashinani huko kwa ajiko tuwe hata sisi tunamweleza ni nini kinaendelea eh, bwana haji na grupu yake kwa kujaribu pia kushikiria na ufisadi Inti imeisha na imeliwa sana sana na ofisadi. Lakini hata sisi kama akina mama ambao tunajua sisi ndio tunaumia, mambo ikiharibika nchini, sisi ndio tunaumia na kwenda kwaenda kuhusu sukuma zako, mtuba wako, kila kitu kukanakuwa hakuna maendeleo hata kidogo uchumi unaharibika. Kwa hivyo tunashukuru ile president anapigana na corruption. Tugeuliza hiyo wengine tugeuliza e, ee, watu wote wakubali tutengeneze hii bbi document kabra haija haijaedabari kaba hatuja kuja kueleza uogo ndio tusifike pahali tuone tulidaganywa kwa hivyo tugeuliza afadhali watu wasomeshwe huko mashinani irudi mashinani tulikuwa tumecontribute tumetoa idia zetu simeigiswa katika the document katika bbi so tunashukuru nairudi kwa kina wajiko ndio tuelewe na tukiendeleatukisai na, na mambo ikiendelea tuwe tunafanya kitu ambao ninaelewa ni nini na labda wito wako kwa viongozi ambao tunaona sasa wamegawanyika kuhusu hii bbi wito wenu kama akina mama kwa viongozi ambao wamechaguliwa ni upi wito wetu kama akina mama Hawa viongozi kwa kitu ya kwanza wajue tuliwachagua ndio washikilie rais wetu ndio tupate maendeleo. Lakini wamefika pahali wameasa ni kama wanapigana na president ama wanapiga president. Badala warudi huko mashinani watueleze sisi akinawajiko hii BBI inasema nini. Tunataka civic education. Wangekuwa badala ya kupigana huko wakuja watueleze vizuri sana vile inasema. Ndio tuki tukiipitisha tujue tunasema nini na kwa hivyo viongozi yetu ile tunaweza kusema kuhusu bbi tunataka waongoze na mwelekeo vizuri si kutupoteza ama hatutaki waigize siasa ndani ya bbi kama ni ya kusaidia wajiko maishani yake hasan ni hayo tu lakini kabla ni huko studio ningependa tumalizie na wimbo moja mama wa utamaduni kiutamaduni labda unaweza ongoza kwa ufupi tukimalizia etuaka nätuaka tuaka gwärana betomatu cia gå kaeya na gatwakåra måndå nakagondokakagamwäkiräri ndetomat tonya gä kåyåww sante sana ni hayo tu na kutoka hapa eneo la kenol maragwa kwa niaba ya mpiga picha wetu denis kabiro jina langu ni Kenodia Asante sana Victor kenoia nikikuacha ukiendelea ku katika katika hapo kusakata rumba la kikikuyu na...